Karibu mtazamaji, tuanze moja kwa moja na vidokezo vyetu, ambapo hatma ya madiwani 9 kati ya 13 wa chama cha United Democratic Alliance UDA walioteuliwa kwenye bunge la kaunti ya Uasin Gishu itajulikana leo, ambapo mahakama kuu itatoa uamuzi wake kuhusu pingamizi za uteuzi wao. John Wanyama yuko mahakamani na ungana naye tueleze mengi. Mwanzo kabisa, katika siku leo ni siku muhimu sana, umekutana labda pengine na madiwani yao, wamesemaje, ama labda jamii inatarajia nini katika siku hii ya leo? Naam Rashid, vile unavyoona nyuma yangu ni kwamba wale ambao waliwasilisha kesi hii mahakamani tayari wamefika katika eneo hili mahakama kuu ya Eldoret tayari kwa uamuzi, ambao dakika chache kabla tuende hewani tumearifiwa kwamba jaji ambaye anashughulikia swala hilo ameweza kuahirisha, na anasema kwamba kesi hii itatolewa uamuzi hapo kesho saa 9 mchana, pale ambapo wamearifiwa kwamba watulie hadi hapo kesho. Lakini wako hapa wana matumaini kwamba huenda pia watashinda kesi hiyo, kwani wakati ambapo waliwasilisha kesi hii mara ya kwanza kwa chama ama ukipenda tribunal walishinda, alafu bila walipeleka kesi hii mahakama pia waliweza kushinda, ndipo sasa wakaweza kukata rufaa wakaja hapa. Tusikize wako hapa. Ndugu yangu, mmefika hapa, mlikuwa mmejaja mkitarajia viti hivi ambavyo vilifikishwa mahakamani vilikuwa vya kina nani, nani walifaa kupewa, na mmesikia kwamba jaji ameahirisha hadi kesho? Okay, kwa majina naitwa Timothy Kiruya. Mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu na tuko na wenzetu hapa. Tumekuja leo hii ili kusikia uamuzi, na vile tumesikia kwamba uamuzi itafanywa kesho, sisi tumekubaliana nao. Na walio hapa mbele ni wale ambao mahakama ilisema listi ya tarehe 27 itumike. Kwa hiyo majina yao yako kwa listi. Kwa hivyo hatuna maneno, tunapongeza charge na tutapokea matokeo jinsi ilivyo hapo kesho. Tukisema judge na maanisha nini, kwa sababu hii haijasomwa? Haijasomwa, lakini tunajua kwamba iko katika mbele ya mahakama na iko mbele ya charge ya High Court hapa Eldoret. Sisi hatuna shida, tunaongojea tu uamuzi wake kesho. Kwa hivyo hatuna maneno, tuko na furaha, tunaongojea. Tumeongoja kwa muda mrefu, hii ya siku moja tutaifurahia kuipokea vile ilivyo. Asante. Yeah. Mlishinda kesi ya kwanza, mkashinda ya pili. Mlikuwa na matarajio leo? Anza kwa majina. Kwa majina naitwa Veronica Burgey, natoka Uasin Gishu County, Kapseret constituency. Tulikuwa tunatarajia maamuzi ya koti leo katika High Court. Lakini vile tumefika hapa tukaongea na wahusika, wakatuambia kwamba kesi imeahirishwa mpaka kesho saa 9. Na sisi hatuna shaka lolote, kwa sababu wakati tulikuwa tribunal tulishinda, tukakuja Low Court tukashinda. Lakini sasa leo tulikuwa tunangoja maamuzi. Vile jaji amesema ameahirisha mpaka kesho, pia hatuna shaka. We are hoping for the best, tuone ya kwamba kesi itaamuliwa kulingana na koti kesho, na tutakubali matokeo yenye itatokezea kesho. Naam, asante sana. Pengine Rashid, wale ambao walikuwa wanapigania viti hivi ni walemavu, ambao wanasema kwamba viti vyao vilipeanwa kwa wale ambao si walemavu, viti vya kina mama vilipeanwa pia kwa wale ambao si akina mama lakini wale wanaume. Ndugu yangu Robert, wewe unaishi na ulemavu wa kuona. Pengine unaonaje kesi hii? Mlikuwa mmefika ya kwanza mkashinda ya pili, na mahakama imesema kesho tena inatoa uamuzi. Mimi kwa majina naitwa Robert Kering, natoka upande wa Tafsakoi Ward, eneo la Tarbo constituency. Mimi siku ya leo tumekuja ikiwa tumelikuwa tumejipanga na tulikuwa tumekuwa na matumaini mwingi ya kwamba tunakuja kupokea ruling, lakini kufika mahali hapa mabadiliko kidogo ikatokezea kutoka makoti hili la High Court ya Eldoret. Na sisi hatuna shaka, tumekubaliana na koti, maana leo na kesho sio mbali. Tulishavumilia tangu awali na tutavumilia leo ifike kesho saa 9, bado tuna matumaini yetu ya kwamba tutashinda hii kesi. Nikiwa mtu ambaye ni mmoja wa walemavu, nataka niambie wenzangu ya kwamba penye tumetoka ni mbali, tunaenye tunaelekea ni karibu. Tuvumilie kesho, kama zetu ni mema pato itakuwa ni mema, itapatilika. So ni hayo. Naam. Rashid, kuna jamaa ndugu yangu pia hapa, pengine mlikuwa na matumaini gani, na ukimalizia tu, mlishinda kesi ya kwanza, mna matarajio gani kwa kesi hii? Mimi naitwa Wilson Mulwa, mimi ni mkaaji hapa Uasin Gishu. Kulingana na vile tunaona koti inavyoendesha hii kesi, tunaona ya kwamba koti imefanya vyema na
iko na uwazi. Na kwa matumaini yetu tunaona ya kwamba kiti yetu ya watu ambao wanaishi na ulemavu itarudi na tutafurahi kama wakaaji, na tutashukuru pia koti kwa sababu tutaona hapo tumefanywa haki. Yes. Naam, Rashid, vile umeweza kusikia wanasema kwamba masuala yaliyo mahakamani hauzungumzii sana. Huenda ukazungumzia masuala ambayo pengine hayajanenwa. Lakini vile wanasema kwamba wana matumaini kwani wameshinda kesi ya kwanza, na wanasema kwamba vile viti ambavyo vilikuwa viwe viti vya kina mama virejeshewe kina mama, viti vya walemavu pia virejeshewe walemavu, isije tu ikawa ni wale ambao si walemavu lakini sasa wanakaa katika bunge la kaunti wa Singishu wakikalia viti vya wale ambao walifaa wawe wenye viti hivyo. Hapo kesho basi ndio siku kuu ya ndovu kumula mwanawe. Tutakuwa hapa Ange kuangazia na kuona ni yapi yatakayosomwa kwenye uamuzi huo. Rashid. Na shukrani sana John Wanyama, kwa hilo ni kusubiri tu manake.